Nikitazama uso wako unanipa tafsiri kabisa huku ulipoenda hujafanikiwa jambo lako. Usife moyo. Ingalia kuwa hakuna taarifa mbaya kuhusu yeye. Mimi na imani tutampata kabisa. Mjomba, unadhani bado kuna matumaini? Matumaini ya kumpata yapo. Wala usio na wasiwasi mjomba. Upo tayari kweli kuingia kwenye hili janga ambalo hatujui mwanzo wake wala mwisho wake? Yaani wewe acha tu. Hapa najiuliza majibu sipati. Hii ni laana ya kijiji au ya ukoo? Na kama ni laana ya kijiji, yule ni nani kwenye hiki kijiji? Na kama ni laana ya ukoo, ni kosa gani wamelifanya mpaka wakapata hilo laana? Ndugu yangu, huu sio muda wa kuumiza kichwa kwa vitu visivyotuhusu. Mimi kiupande wangu siwezi kujihusisha na hilo janga. Siku ya kwanza nilipopata taarifa umezaa kiumbe cha ajabu, nilisema mimi ni heri tukufukuze. Ona sasa, umeleta matatizo kwa mpango Zubeda. Mjomba, sikutaka itokee hivyo. Hata mimi naumia sana. Kicho kuleta nini hapa? Au mkuje kutua sote? Kwa sababu sasa umeona umemua Zubeda itoshi, si ndio? Ina maana Zubeda toka siku ile hajarudi? Mpuzi jahanuni wewe. Embu kusanya hizo mbalanga zako utoke mbele ya macho yangu. Kenge mwenye rangi 7 wewe. Blalfu. Toka. Riziki, ni lini ulishawahi kuona mtu anakimbia kivuli chake? Utaacha lini kunisakama kwa maneno yanayolalua moyo wangu? Ni kwa sababu ulitaka kutumia shortcut, wakati njia ndefu ipo na haina madhara aina yoyote ile. Unamaanisha nini? Sijakuelewa kabisa. Riziki, kuna wakati mwingine ukimya una madhara, lakini pia una faida zake. Sasa wewe endelea kukaa kimya.
Riziki, kuna muda ukikaa kimya hautakuwa na furaha wala amani ya moyo. Ilo ukiongea itakufanya upate uhuru na amani ya moyo. Usikate tamaa rafiki yangu. Maisha yana milima na mabonde. Lakini kumbuka, baada ya dhiki, faraja huja. Hata kama leo ni nzito, kesho inaweza kuwa nyepesi zaidi. Wandema, ndoto zimebaki kwa kivuli na matumaini yamebaki hadithi za kale. Nimekuwa kama ndege aliyekatwa mabawa. Naona mbali lakini siwezi kufika. Buka. Natumaini umenielewa. Hapo kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, nimekuelewa. Natamani mwanangu apate furaha na amani ya moyo, maana ni mambo mazito sana ambayo yapo. Umeiona hiyo dawa niliyokupa? Nenda kanyunyize kwenye kiwambaza cha mlango. Sawa? Hakuna shida. Mimi nakuelewa. Na imani kwa ile ulionipa itanisaidia pia. Mumu nteriya muntakata kiriva wane na riva soko kubabenye. Nimeona vingi, nimevumilia mengi. Ni bora uingie ndani nikufiche. Angalau kwa siku ya leo nikupe hifadhi hapa nyumbani kwetu. Kesho asubuhi utaamua ende wapi. Moyo wangu umevunjika vipande. Sijui ni nani atanisikia. Maana nimekuwa kama kondoo asiokuwa na mchungaji. Sijui ninakoelekea. Nimekuelewa sana. Ila kwa sasa ukijilaumu ni sawa kuunyima moyo amani. Ni heri kuiwaza kesho na kuijenga furaha ya milele. Tafadhali ingia ndani, mengine tutaongea kesho. Sipaswi kukupa matatizo wewe na mamako. Riziki. Mjomba, usiuache moyo udondoke chini kiasi hicho. Na kama wewe uliweza kunipa moyo mimi, basi mimi nitakupa moyo wewe. Mjomba,
hujui tu kinachonikuta mimi. Sikutaka kuonesha nachopitia moyoni, ila kikweli naumia sana, naumia. Naelewa sana mjomba, na natambua ni ngumu kuyaelewa maumivu anayoyapitia mwenzio moyoni mwake. Naelewa. Mjomba, nakuahidi kesho kwa mikono yangu hii hapa na miguu yangu mjomba, nitamleta dada nyumbani. I swear. Ni bora ulivyofuta machozi, maana kulia sana na kumwonyesha kila mtu machozi yako sio mwanzo wa kusaidiwa matatizo yako, bali ni kuonyesha umeshindwa kupambana matatizo yako. Nitaacha na nitasahau kila kitu, maana hakuna mtu atakayenipa furaha wala ushauri zaidi ya watu kunitenga na kunidhihaki. Hapo ndo nakuona riziki wangu, yule jasiri na mpambanaji. Hiyo dawa natakiwa mimi na wewe twende tukaifukie kwenye kizingiti cha mlango. Hapo itakuwa matatizo yote yamekwisha.